Basi niseme tu kitu kimoja kwamba tunaingia somo muhimu sana ambalo linatupelekea sasa kwamba kutredi huku tukijua nini tunafanya. Kama ambavyo wanapenda kusema kwamba unapotredi ni ili yani, ili uwe trader ambaye mwenye mafanikio unatakiwa kuunganisha hizi analysis zote tatu, kwa sababu soko tunaweza tukalichambua kwa kutumia naomba maiki zenu sasa mzizime huko, ila ukitaka kuongea tunawasha maiki afu naongea. Nasema kuna... Eric, naona mic yako bado iko oni, hujaimute. Safi. Nilikuwa nasema kwamba ili uweze kuchambua soko unatakiwa uweze kuunganisha hizi chambuzi zote tatu. Utumie fundamental analysis, utumie sentiment analysis na utumie technical analysis. Hakuna uchambuzi ambao tunaweza tukasema kwamba ni bora kuliko mwingine au wa muhimu zaidi kuliko mwingine, lakini vyote vinahitajiana. Kuna wakati utahitaji kuingia sokoni kwa sababu sentiment analysis imekuonyesha kuna chansi ya kufanya kitu fulani. Ndio maana nilitamani sana kwamba kila mmoja wetu tuweze kuwa tume pita hizo kozi zote tatu hizo za tulianza iliyopita, tulikuwa na sentiment analysis. Natamani hata kama hujakuwepo kwenye lile darasa ujaribu kuwasiliana na Hope ili uweze kupata zile videos, kwa sababu haya mambo yanaingiliana. Kuna wakati unaweza kabisa ukaingia sokoni kwa sababu labda ya technical analysis, lakini ukakuta mambo yamekukatalia. Mambo yakikukatalia, cha kwanza kabisa kukimbilia kwenda kuangalia sentiment analysis. Sentiment analysis ndio huwa inakupa ile hali ya soko kuweza kujua kwamba soko liko kwenye mudi gani, kwa nini limekataa kwenda katika mtego ambao nilikuwa nimeutega. Umeona? Kwa hiyo sasa ukienda kuijua mudi ya soko, ndipo unapoweza sasa kwenda kama trader unatakiwa uwe flexible. Sasa kwamba hapa ni kama kwenye mpira kwamba muda huu timu pinzani inacheza hivi, kwa hiyo mimi niingie na tactic hii hapa ili niweze kubadilisha au kuweza kupata matokeo ninayoyahitaji. Umeona? Kwa hiyo sasa unaweza ukaingia sokoni kama kocha ambaye ulikuwa umepanga tu kwamba labda nitaenda katika mfumo wa kushambulia, mfumo sio wa 442, sio mfumo gani, umeona, lakini ukafika kule kulingana na timu pinzani, ile strategy yako ikabounce. Kwa hiyo sasa ita bounce baada ya kuiona ile timu namna inavyocheza. Kuiona ile timu namna inavyocheza ndio sentiment analysis. Kwamba sentiment analysis tunataka kujua kwamba wahusika wa soko wanalitazamaje soko na wanaenendaje. Umeona? Namna ambavyo wanavyoenenda, sisi kama retail traders, sisi kama retailers kwa sababu hatuna uwezo wa kulibadilisha soko uelekeo, tunachotakiwa ni kuliadapt soko, twende katika uelekeo wake. Umeona? Kwa hiyo sasa pale kwenye sentiment analysis ni kwamba pale tunaenda kujua kwamba mchezo unachezwaje, leo jamaa wako katika mchezo gani. Umeona? Kwa hiyo sana mimi natakiwa nijiadjust kwenda katika namna ambavyo tunaenda. Umeona? Tulizama kiundani kidogo kupitia nani, kupitia hiyo sentiment analysis tulizama kidogo. Kwa hiyo sasa vile visaidizi ambavyo tuliviangalia vitakusaidia, vinaweza vikakufanya ukaweza kujiadjust. Kupata loss mara moja sokoni sio shida, ila kuendelea kupigwa loss katika hiyo siku ndio tatizo. Umeona? Na ili usiendelee kupigwa loss, lazima ujue strategy ya soko kwa siku hiyo, kwa sababu sentiment analysis inapima mood ya soko ya muda huu.
au ya leo, umeona hasasa kabisa kwamba ya muda huu na kuingia sokoni inanipa kupima mudi ya soko na kunifanya kwamba kumbe tunaenda kwa design hii hapa, tunaenda pale. Umeona, hiyo ni sentiment analysis. Nilichotaka kusema kwamba vyote vinaingiliana, umeona. Tukitakapofika kuanza technical analysis, tutajua pia na yeye kwamba ina umuhimu mkubwa tu technical analysis, umeona. Lakini sio kila kitu. Japokuwa watu wengine wanasema kwamba price action ndio kila kitu, lakini habari mbaya ni kwamba price action sio king, umeona. Kama ni king, cha kwanza kabisa mimi ningesema ni fundamental analysis ambao ndio tunaianza sasa, umeona. Lakini siwezi nikasimama na fundamental analysis, nitasimama navyo vyote ndipo niweze kuwa trader mzuri, umeona. Kupitia sentiment analysis tumesema kwamba tunajua mood ya soko, tunajua namna mchezo unavyochezwa katika huo muda, ndipo na sisi tunajia adjust, tunaweza kucheza kwa namna ambavyo inatakiwa kucheza, umeona. Kupitia technical analysis huwa inatusaidia kujua entry point na exit point, umeona. Lakini hatusimami nayo tu kwamba nisimame na technical analysis. Kwa nini watu wanasema kwamba nisimame, achana na vingine vyote, kimbilia technical analysis? Ni kwa sababu ni rahisi, ni shortcut. Ila kama trader ambaye umeamua kabisa kwamba forex itakuwa ndio career yangu, usipende shortcut. Habari yenyewe ndio iko hapa ambapo tumepaanza, tunapaanza kwenye fundamental analysis. Ni parefu kidogo au pana vitu vingi, lakini hivyo vitu vingi ukishavijua tayari hutajua hata kwamba hivi vitu ni vingi au vitu vinasumbua, vitakusumbua tu pale unapokuja hujaweza kuunganisha dots zake, umeona. Lakini hapa ndipo tupo, tutapeana dots kwamba unatakiwa kijue hiki, unatakiwa kijue hiki. Nasema kwamba ni pagumu kiasi kwamba watu wengine ambao wanapenda shortcut huwa wanasema, wanakwambia achana na fundamental, haina msaada wote, kwa sababu ni vitu ambavyo katika fundamental ni vitu ambavyo watu wengine wa kawaida tu wanavisoma kwa kupata degree na kupata masters, wanafanya masters zao yani hivi kwa sababu inahusisha mambo ya kiuchumi. Lakini sisi hatutazama katika uchumi kama wanaosoma wenzetu mashuleni. Sisi tutazama katika, tutachambua vinavyotuhusu tu ili viweze kutusaidia. Hayo mengine yote tutaachana nayo, umeona. Kwa hiyo sasa tutaanza moja kwa moja kwa leo nilitamani tuweke msingi au tuweke utangulizi tu wa kufahamu nini ambacho tutajifunza, kuipata ile picha halisi, alafu kesho ndipo tutaanza kuzama kiundani kabisa, umeona. Kama nilivyokuambia kwamba fundamental analysis yenyewe utofauti wake na hizo analysis zingine mbili, technical na sentiment, yenyewe kikubwa kabisa ikakupe uwezo wa kujua direction ya soko, uelekeo wa trend. Hilo ndio lengo lake kuu. Kama fundamental analysis haiwezi kukujibia ili swali, basi unakuwa bado hujaweza kuitumia, au kwa siku hiyo unakuwa bado hujaweza kusema kwamba nimeapply fundamental analysis. Kwa sababu gani? Fundamental analysis inanipa kujua uelekeo wa soko. Inanipa kujua uelekeo wa soko kwa sababu vitu ambavyo utakavyoviangalia ndivyo vinavyoifanya sarafu yetu au bidhaa yetu iweze kushifti kutoka upande mmoja, yani ishifti kutoka pale ilipo kwenda sehemu nyingine. Kwa sababu gani? Fundamental analysis ni nini? Fundamental analysis ni analysis inayohusisha kupima uchumi wa nchi na nchi, au taifa na taifa ambalo pea zake unazitrade, ya sarafu zake unazitrade. Lakini sitatumia sana neno sarafu kwa sababu tuna bidhaa nyingi sokoni. Sometimes sio lazima utrade labda GBP USD
kwamba pound tuzidi ya dola. No, naweza nika trade gold zidi ya dola, nika trade mafuta zidi ya dola, nika trade bidhaa zingine tofauti tofauti. Kwa sasa hatuwezi tukasema kwamba kupima uchumi wa nchi na nchi, isipokuwa tunaweza tu tukasema kwamba kupima thamani ya bidhaa yetu zidi ya ile pesa ambayo tunatumia kuweza kuinunua, hiyo kuinunua au kuiuza bidhaa yetu. Umeona, kwa sababu tunaweza tukawa tuna trade labda tuseme gold USD. Umeona, gold USD pale bidhaa ni gold, na bei na pesa ya kuinunulia au kuiuzia ndio USD, kama ambavyo tulijifunza kwenye sentiment analysis kwamba tuna base currency na quote currency. Base currency ndio bidhaa, quote currency ndio bei, ndio sarafu ya kuinunulia ile bidhaa yetu. Kwa hiyo sasa hapa tunapojifunza fundamental analysis, na maana kwamba tunazama kuweza kutafuta sasa kwamba kipi kinaipa thamani bidhaa au kipi kinaipa thamani sarafu yetu au pesa yetu ya kununulia ile bidhaa, kwa sababu tunaenda kushindanisha uchumi na uchumi, yani thamani na thamani. Umeona kwamba hiki kina thamani, hiki kina thamani hii, na hiki hapa kina thamani hii hapa. Kama ingekuwa ni kipindi kile cha wenzetu cha barter trade, kwamba thamani ya mtama labda dhidi ya thamani ya mahindi, sijui thamani ya mtama dhidi ya thamani sijui ya kitu fulani ambacho nataka kubadilishana nacho. Kwa hiyo kimoja kinasimama kama bei kwenye barter trade, kimoja kinasimama kama bidhaa, kingine kinasimama kama bei. The same hapa kwenye forex, kwamba vyote vinafanana, vyote ni sarafu, lakini base currency inakuwa ni bidhaa, quote currency inakuwa ni pesa ya kuinunulia hiyo bidhaa. Kwa hiyo pale tunaposema kwamba nimebuy GBP USD, ina maana kwamba bidhaa yangu pale ni GBP, alafu USD ndio pesa ya kuinunulia GBP USD. Kwa hiyo sasa tunaposema, soma kwa mfano, nikasema kwa mfano tuchukue GBP USD, bei hii hapa inayosomeka kwamba ina maana GBP USD moja, GBP moja inauzwa kwa USD 1.14 hizo hapo. Umeona? Na inanunuliwa kwa hiyo GBP USD, na ni GBP moja, paundi moja ya Uingereza inanunuliwa kwa USD 1.14 na hizo point zinazoendelea pale. Umeona? Kwa hiyo sasa tunachokuja sasa kwamba tunapotumia sasa fundamental analysis, tunapima thamani ya GBP dhidi ya USD. Umeona? Kwa hiyo tutakachokuwa tumejikita zaidi sasa hapa ni kuwa tukilinganisha thamani ya base currency dhidi ya pesa ambayo inatumika kuinunulia. Kwa hiyo tutakwenda kujikita katika kufahamu viashiria vinavyotusababisha, vinavyotuwezesha kuweza kujua thamani ya kimoja ya bidhaa zetu hizi, au ya uchumi wetu. Tungeweza kusema kwamba thamani ya uchumi na uchumi, ila kwa sababu tumesema tutaihusisha na commodities zingine kama gold, kama mafuta, plenty, na hata unaweza kuingiza silver na chochote kile. Kwa tutakuwa tunatumia tu kwamba uchumi wa nchi na uchumi wa nchi, japokuwa kama utakapo trade sarafu peke yake ndipo tutasema kwamba uchumi na uchumi, kwamba GBP USD dhidi ya GBP dhidi ya USD. Kwa sasa hapo ni kwamba tutakuwa tukisimama kati ya kutengeneza balance sasa. Tutakuwa kuna kitu kimoja, ili uwe mchambuzi mzuri wa fundamental analysis, ina maana kwamba unatakiwa uvae uhusika wa wenye sarafu, namna ambavyo wanaweza kuthaminisha bidhaa zao au kuweza kuthaminisha sarafu zao, na hao wenye sarafu
kwangu mimi huwa nasema kwamba ni central banks, lakini pia na serikali yenyewe, serikali kuu. Tutakuja tuangalie huko mbele tutakapoanza kuangalia kuziangalia kiundani zaidi, ila tu cha kwanza kabisa ni kwamba central banks ndio inayohitaji, ndio inayoamua kwamba sarafu yake ipande au ishuke kwa muda fulani. Ikiamua ipande, kuna vitu ambavyo inavifanya, na ikiamua ishuke, kuna vitu ambavyo inavifanya. Kwa hiyo sasa sisi na sisi tunaenda kujikita katika kuvijua hivyo vitu, sio tu kuvijua kwamba watafanya nini ili ishuke, ila tutajua kwamba mazingira gani yanawapelekea kufanya kushusha thamani sarafu yao, mazingira gani yanapelekea kupandisha thamani sarafu yao. Umeona? Lakini pia si wao tu, hata serikali, sisi tuite sasa serikali kuu, kwamba pale kuna wakati zitatumika sera, kama kuna tunakumbuka kwamba kipindi cha Magufuli, nafikiri ndio kipindi ambacho tunaweza tukakirejea zaidi kwa sababu watu wengi tunakifahamu, kwamba ilifikia kipindi sera ambayo ikawa inatumiwa na serikali ilitupelekea kwamba pesa ikaadimika mitaani. Uone, ile pale haikuwa central bank ambayo imeingilia, lakini ilikuwa imeingilia serikali. Uone, kwa hiyo serikali na yeye na mambo yake ambayo yanaweza kapelekea pesa kuadimika. Pesa ikiadimika, maana yake inapanda thamani, value yake inaongezeka. Kosa vitu ambavyo vilipelekea kupandisha thamani haikuwa intervention ya benki kuu, isipokuwa ilikuwa ni mwingilio wa serikali. Kosa sisi na sisi kwamba tutaviangalia vyote hivyo viwili, kwamba serikali ikifanya nini pesa inaongezeka thamani au inashuka thamani, na serikali ikifanya nini pesa na benki kuu ikifanya nini pesa inapanda au inashuka thamani. Vyote pale tutaviangalia. Kwa hiyo sasa, na tukishaangalia, tutajikita sasa kwamba sisi tuwe ndio serikali, sisi tuwe, yani tuwe ndio waamuzi wa kiserikali, na sisi ndio tuwe waamuzi wa kupitia benki kuu. Ukishaweza tu kuvaa huo uhusika, umeona, ukishaweza tu kuvaa huo uhusika, fundamental analysis umeimaliza. Hicho ndicho huwa sasa kinawapelekea watu wengi kusema kwamba haiwezekani kujua uelekeo wa nyuzi kabla data hazijatoka. Umeona? Kwa hiyo pale ndipo mwanzoni, wakati mimi naanza kutrade kwa mfumo ule pale, walikuwa wanahisi labda nafanya kubahatisha, kwamba kubahatisha. Umeona? Lakini hata kama mtu anabahatisha, haiwezekani labda katika mwezi mzima akabahatisha labda mara 9 kati ya 10. Haiwezekani. Pale lazima ujue kuna kitu ambacho anakitumia, sio tu issue ya bahati, kwamba uwezekano wewe kama mwenye bahati tu kila siku. Umeona? Lakini nini kinapelekea hasa kwamba niweze kusema kwamba leo hii news itaipandisha USD, kwa hiyo tubaini robo saa kabla ya nani ya news haijatoka, ili tuweke settings zetu kabisa, news ikija kama inaipandisha USD to take to profit. Umeona? Au hii news itaishusha USD, au hii news itaishusha gold. Kwa vile pale ni kwamba ninavaa uhusika wa wale wanaoleta news au wa wale wanaopokea news. Kwa hiyo pale kinafanyaje? Nikishavaa ule uhusika, moja kwa moja najua reaction ya soko ni nini, kwa sababu pale unakuwa unajua kwamba hawa jamaa wanachotaka sasa hivi ni sarafu ipande au sarafu yao ishuke. Central banks zote zina jukumu hilo pale, au serikali nazo zinakuwa na jukumu lile pale la kuweza kufanyaje, kuweza kujua kitu, yani kuweza kuna, kwa sababu kama sarafu ikiwa dhaifu sana kuna madhara yake, sarafu ikiwa na nguvu sana pia kuna madhara yake. Kwa hiyo sasa pale kunatakiwa pawepo na balance. Kwa hiyo wewe kama mtu, kama trader, cha kwanza ambaye anatumia sasa fundamental analysis ni kwamba unakuwa unajipima. Cha kwanza mwanzoni panaweza paka kusumbua sumbua. Sasa mimi ambaye sikuwa na mtu wa kunifundisha, nilikuwa najisomea labda vitabu, unafanyaje, unajaribu kusoma mitandaoni. Mwanzoni palikuwa panasumbua, inakuja kama issue ya kubahatisha. Leo ngome imekataa, unatafuta tena kwamba kwa nini imekataa,
Umeona, wakati mwingine mbona hii nyuzi itakiwa ipandishe lakini imeishusha. Baada ya muda unakuja unavijua vile vitu kwamba kumbe ikiwa hivi itakuwa hivi, ikiwa hivi inakuwa hivi. Kwa basi unakuwa umeshamaliza, haina ugumu wowote kama ambavyo watu wengi wanahisi. Hapana, haina ugumu. Cha msingi ni kwamba ni dots ambazo mimi nitakupa ambazo zitakusaidia wewe katika kuwa kufanya maamuzi katika kwa wale ambao wamesoma kule kwenye chaneli yetu ya mafunzo ya basic. Nilisema kwamba unatakiwa uvae kofia ya watoa maamuzi. Umeona, na hapa bado nitaendelea kusisitiza hicho hicho kwamba tunajifunza ili sisi tuwe ndio kamati zinazofanya maamuzi, japokuwa hatuko nao, lakini hata kama nimekaa peke yangu labda kwenye ofisi yangu nyumbani kwangu, na kuwa najua kabisa kwamba sasa hivi tunachoshughulikia ni hiki hapa, na tunaenda ili tuweze kujikita kabisa katika kuspecialize. Bado tutasimama na USD kwa sababu ndio sarafu yetu kuu. Kwa hiyo tutaenda kutumia mfumo wanaotumia Central Bank ya Marekani au serikali ya Marekani kuweza kuipandisha USD na kuweza kuishusha USD, kitu ambacho hata mataifa mengine pia huwa yanawaiga wao au huwa yanafanya kama wao. Kwa hiyo ile pale ndio itakuwa sample yetu. Tuko pamoja ndugu zangu. Nisije nikakuta kumbe naongea peke yangu, wenzangu mshasema. Yeah, tuko pamoja. Tuko pamoja. Ndio, ndio. Sawa, sawa. Kwa hiyo sasa nilichokuwa nakitaka kwanza tukiweke akilini ni hicho cha kwanza kabisa kwamba tunajifunza hii hapa si ili tuwe wabashiri wazuri, bali tuwe katika minds za watoa maamuzi. Umeona, tukiwa katika minds za watoa maamuzi, kuna wakati kweli unaweza ukakosea kwa sababu hata wao, kwa mfano kamati inayojihusisha na kutoa maamuzi ya Central Bank ya Marekani ambayo inaitwa FOMC, wakati mwingine wanafanya maamuzi kwa kupiga kura, kwa sababu inabidi sasa wagawanyike kwamba wengine wanastaka hiki na hiki. Oh, kuna wakati kweli unaweza ukakosea, lakini muda mwingi sana utakuwa uko sahihi ukifanya kama wao. Umeona, na utakapofikia level ile pale, kwa kweli news zina hela, na ni hela ya muda mfupi ambao unaweza kana kama sio ya kutolea jasho, lakini ndio hivyo imekupa. Mfano kama wiki iliyopita, ndani ya dakika tano tumepata pips zaidi ya 300 kwa kutumia tule news ya CPI ile. Ndani ya dakika tano umeona, kuna jamaa mmoja tuko naye kwenye grupu anaitwa Jesus alipata $350. Yaani kwa muda mfupi tu, kiasi kwamba unaweza kama kukumbuka nani, lakini ndio hivyo, hela ndio imeshaingia pale. Kwa hiyo sasa, lakini opposite yake na yenyewe ndio hiyo kwamba ukikosea tu kwamba umeenda kinyume, ulikuwa hujui unachokifanya, zile labda mtaji wako ndio ulikuwa 300, kwamba ndani ya dakika tano unaweza kujikuta umeuchoma mtaji wako ndani ya dakika tano. Kwa hiyo hiyo itatusaidia si tu kupata pesa, isipokuwa kulinda pia mitaji yetu. Umeona, kuna wakati huwa nawaambia tu leo trade news. Trade kwa sababu gani? Naambia hii news hizi ina utata, au nimetafuta taarifa zake sijazipata kiundani. Kwa hiyo basi najiepusha nayo tu. Umeona? Kwa hizo chache ambazo umekosa confirmation, usiingie pia kwa kubahatisha. Umeona? Kwa sababu pale sio vizuri ukaweke mtaji wako kubahatisha. Ile umeitafuta kwa nguvu, umeikusanya kwa nguvu, leo hii uende kuibahatisha, hapana. Kwa hiyo hapa tunaenda kujifunza kutokubahatisha, isipokuwa kufanya vitu katika mfumo, kufanya vitu kwa uhakika, kwamba kujua uelekeo. Kikubwa kabisa kwamba kama nilichoambia ndugu zangu mwisho wa hili somo, kwamba tunaposimama na nyuzi fulani au ninapoamua kutrade ile asubuhi kwamba leo USD itakuwa ikifanya hivi. Kwa mfano wiki hii tuna
form C, tuna nyuzi ya form C itakuwepo. Kwa hiyo sasa lazima tayari kama wewe mtu ambao umeshajifunza hivi vitu anze kujua kabisa kwamba hawa jamaa wanaenda kufanya maamuzi gani ya kuipandisha USD au ya kuishusha USD. Kwa hiyo na wewe muda mwingi uelekeo wako wa trading, hata kama sio siku ya nyuzi, ni kwamba utakuwa unaenda katika uelekeo ule ule. Nisha huwa napenda kuambia watu kwamba nyuzi wakati mwingine hatui trade pale pale inapotokea. Kama nyuzi iko saa 9:30, basi mimi naanza kwamba nasubiri saa 9:30. Hiyo nyuzi kama ni kali inaweza ikajikuta wiki nzima inaliathiri soko kabla. Umeona? Nyuzi inaweza ikadumu pia kwa dakika moja, kwa lisali moja, kwa wiki moja, au nyuzi moja hiyo hiyo inaweza ikatuathiri sokoni hata mwaka au miaka, nyuzi ile ile. Kwa hiyo sasa kujua nyuzi wakati pia tutakachojifunza kwamba nyuzi na zenyewe ziko katika mfumo wa trend kama ilivyo kwenye hizi tunazoangalia candlestick, kwamba soko linapanda katika trend. Lakini pia news na zenyewe, kama sio mtu wa kubahatisha, unatakiwa na kasehemu kako kakuweza kuwa unatunza data zake, kwamba hii news huwa inaenda inaipandisha USD au hii news huwa inaenda ina, kwa sasa hivi imekuwa ikishusha, kwa hiyo tuko kwenye down trend. Hiyo pia inakupa kuweza kupredict uelekeo wa soko. Kwa hiyo sasa vitu kama hivyo hapo vina yani ituandae sisi kuweza kunani. Kwa hiyo mwisho wa siku, siku ambapo nikija kukuambia kwamba bwana leo ndio tunahitimisha somo letu, ni kwamba uweze kujiasesi kwanza kabla hujaniruhusu kwamba kweli hapo teacher hitimisha. Je, nina uwezo wa kuweza kujua kwamba sasa hivi nini, kama ni USD basi iko kwenye trend ya kupanda, kama ni USD iko kwenye trend ya kushusha, na nini kinasababisha? Umeona? Kwa sababu kwenye technical analysis ninaweza nisitake sana kujua kinachosababisha labda hii ya kutrend, lakini kwa kutumia fundamental analysis tunajua ile why trend inapanda. Umeona? Kujua why trend inapanda unaweza pia ikakupa kujua kwamba hii trend itakuja kuishia wapi au itakuja kuisha lini. Hicho kinaweza pia kikakusaidia. Umeona? Kweli kwamba haikupi ile timing ya kwamba sasa hivi ndio kuingia, isipokuwa zile siku za news kabisa, kwamba huu ni muda wa news. Lakini siku ambapo una trade tu kama leo, labda tulikuwa hatuna news, umeona, lakini unakuwa unajua kabisa kwamba sasa hivi USD ni ya moto, USD inapanda, lakini pia unakuwa unajua nini kinasababisha ipande. Nakumbuka tulikuwa tuna trade pamoja ile mchana, niliwaambia sasa hivi USD inaipelekesha gold kwa sababu wenye USD wameamua iwe na nguvu. Umeona? Kwa hiyo sasa kulijua lile pale pia linakuwa, hata kama umeamua kweli sasa hivi nimeamua kuiseli USD kwa kutokana na sehemu ambapo imefika, imefika juu sana, lakini najua kabisa kwamba hii ngoma na hiki ninachokifanya ni short term tu, lakini mwisho wa siku hii USD itakuja kuendelea kupanda. Kwa hiyo sasa hautaendelea kuhold trade yako kwa kusubiri sana iende umbali mrefu sana, wakati unajua kabisa kwamba hapa nimeenda kinyume na uelekeo wa wenye USD wanaoutaka. Umeona? Kwa hiyo sasa hatutakuwa tunawasiliana na wenye USD yao, isipokuwa tutakachokuwa tunakifanya tutakuwa tunawatazama vile wanatumia vile indicators zao, yani matendo yao wanayoyafanya, tutaweza kuyatafsiri. Umeona? Kwamba haya, hili tendo ambalo wamelichukua sasa hivi linaipandisha USD. Kwa nikishajua kwamba hili tendo linaipandisha USD, basi tunajua kabisa kwamba kwenye mind za wenye USD ni kwamba USD wanataka iwe na nguvu. Umeona? Haya, labda moja alijifanya niko njia panda, njia panda, wakaja wakachukua tena hatua nyingine nayo inaelekeana, basi nayo itanifanya niweze kujua kumbe sasa hivi USD inapandishwa. Lakini tu hautajua tu, hautaishia kujua tu kwa nini USD sasa hivi inapandishwa, unatakiwa pia ujue kwa nini inapandishwa. Kwao ndio somo letu kuu tutakao tunaangalia vile pale tutakao tunaziona why hiki kinafanyika na malengo yake ni nini. Umeona? Kwa sababu
tuseme tu japo ndipo tutakuwa tunaanza kuzama sasa, na sikutaka tuanze kuzama. Kuna changamoto mbili tu ambazo zinapaswa kushughulikiwa ili sarafu iweze kupanda au iweze kushuka. Changamoto ya kwanza ni mfumuko wa bei, umeona. Changamoto ya pili ni swala la ukosefu wa ajira, unemployment. Kwa hiyo inflation na unemployment ndio mambo makuu mawili ambayo central banks na serikali huwa linaziumiza akili, umeona. Na kwa nini liumize akili? Kwa sababu haya mambo pia ukiyashughulikia yanapingana, umeona. Ukishughulikia swala la mfumuko wa bei ukasema kwamba sasa hivi nakomesha mfumuko wa bei, ni kwamba huwa inaenda sambamba na kusababisha ukosefu wa ajira, upungufu wa ajira, umeona. Ukishughulikia swala la ukosefu wa ajira tena inakupelekea kwamba kushughulikia, yani inakupelekea kuanzisha swala la mfumuko wa bei, kwa sababu ajira zikimwagika nchini kwako, ajira zikawa nyingi, na maana kwamba hela itakuwa nyingi kwenye mzunguko. Umeona, hela ikiwa nyingi kwenye mzunguko tayari thamani yake inashuka. Ina maana inflation maana yake tu ni kwamba bidhaa zina thamani kubwa kuliko hela yako. Umeona kwamba inatumika hela nyingi kuweza kununua bidhaa chache. Tutakuja kuyaangalia kiundani leo. Umeona. Kwa hiyo nikishughulikia swala la ukosefu wa ajira, watu wakawa na ajira, ina maana kwamba hela naruhusu ingie nyingi kwenye mzunguko kupitia kulipa watu, sijui kufanyaje, kuanzisha miradi mbalimbali. Umeona. Kwa hiyo sasa pale tayari hela inaingia kwenye mzunguko, na ina maana kwamba supply ya hela ikiwa kubwa, ina maana kwamba thamani yake inashuka. Umeona. Hapo nashughulikia nini? Swala la ajira. Aya. Kama nashughulikia swala la inflation, swala la mfumuko wa bei, ina maana kwamba nachokifanya naipunguza hela kwenye mzunguko. Nikipunguza hela kwenye mzunguko, ina maana hata ajira nazo automatically zitapunguka. Kwa hiyo sasa ni vipaumbele viwili ambavyo vinatakiwa kubalansiana, umeona. Sio kimoja kizidi sana au sio kimoja kipungue sana, no. Vyote vinatakiwa viwe katika balance. Vyote vikiwa kwenye balance, sasa kwamba tutaziangalia, kuna level ambazo hawa watu wa maamuzi wanazingatia kwamba inflation isizidi hapa au isiwe chini ya hapa. Swala la ajira lisizidi hapa au isiwe chini ya hapa. Vyote vinanikosa ile balance, wewe ndio utakuwa unacheza nayo sasa. Kwa hiyo sasa na kujua kwamba sasa hivi tuko kwenye kipaumbele kipi. Kama sasa hivi kwamba mataifa yote yako kwenye kipaumbele cha inflation, ndio maana sasa unakuta kwamba news ya NFP ambayo inashughulika na swala la ajira sio kali kama sasa hivi ilivyo news ya CPI ambayo inahusika na inflation. Ila tutakapokuja tatizo liwe ni swala la ajira, nani tena news ya NFP itakuwa kali na ya kutisha kama zamani kuliko hii ya CPI. Tuna dakika moja hapa, ninawaombe sasa kwamba tu break kwanza, baada ya kama dakika 10 hivi nitakuwa nimeshawatumia link, tutajoin upya. Sawa ndugu zangu, dakika moja ya zoom yangu ni ya nusu saa, nusu saa. Tuko pamoja.